Hayati hayati, hao ni kundure, ni arifajiri wa manane, ni riamuka na mkunduro wa magwaso, huku nimevaria biwi la Kinyansa, ni ribeba tumbi razati ni kafaria, ni riangaria inje nikona bunda la virangwati, ni ribeba zungi rando ili niweza kusijiota, hapo kando kulikuwa na baraza la huchi rilingota kwa hamu na hamu, ni ribeba tanuri la kichiko ili niweza kuchotea hiyo huchi, uva irikonga sufufu la muziki, jamii ya TV ilikuwa inaonyesha hoehae.